Hakuna. Zile perimeter shots zenye tulikuwa na wapigia. Akiniacha ati step back kile bro. Ongee, niliisha. Sasa kwa niko mbali. Watu wananiambia among the very few in the world. Dan? Ndiye kama na coach. Iga. Lai, man, jo. Hawa watoto tumerudi huko, tunacheza crap sana. Sio tata, acha na maboy. Acha rim tu hapo. Rim tu ji ni pa yende tengeneze. Ndai tengeneze. Koko na jaribu kwa sababu. Yeah, nikikaa hapa hivi wewe naumiza macho. Mwalimu anagombanisha maboy. Bwana si. Nani anagombanisha maboy? Hauna. Si maboy za wafanyi. Wewe unasema ngapi ngapi? Wafanye nini? Mimi hata siwa mdogo. Ufanye nini? Yo, watumie tu full court, waende mbio kwanza. Kabasi bado wako 2. Mimi nimeweka na hizi ya namba 2. Namba 2. Kiti ni kwa mbwana. Nini? Kiti ni watandika. Na sandwich. Kama wazae wengine hapo mabozo wengine mbio mbio. Sandwich ni watandika, but sandwich ni namba 2. Oh, ni cool. Cool. Ya kura mchukua kicheza. Na ameanza kicheza sijui baake hapa. Hapa tu. Sina mkumbuka kwanga na iko ingine yenye kinacha. Rebia. Kanya kuwa najua kutoro lakini ya step down. A step down. Attitude. Atiaminia haya. Ako sawa sahihi. Uja vijana walitandika, walitandika kabai. Ah, lakini waliwavunja. Kila mtu alikuwa na injury. Aware. Cheru alikatwa masikio. Mula sijui alipigwa macho tena.